Huduma ya malipo ya kila mwezi ya kingamuzi chako cha Azam TV sasa ipo kiganjani mwako, ambapo watumiaji wa mtandao wa Vodacom wanatakiwa kufuata utaratibu ufuatao. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha bonyeza 4 lipia kwa M-Pesa, alafu bonyeza 3 kupata orodha ya kampuni, bonyeza 1 kwenye neno kingamuzi, kisha chagua 5 Azam TV. Kisha utaweka namba ya kumbukumbu na kutuma, na kumalizia kwa kuweka kiasi. Bonyeza 1 ili kuthibitisha muamala. Baada ya hapo utapata ujumbe wa kuthibitisha malipo yako. Mtumiaji wa mtandao wa Tigo anatakiwa kufuata utaratibu ufuatao. Bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, kisha bonyeza 4 kwa malipo, halafu bonyeza 3 kupata majina ya kampuni, kisha bonyeza 3 kingamuzi, halafu bonyeza 4 Azam Pay TV, kisha bonyeza 1 ili kuingiza namba ya kumbukumbu. Ingiza namba ya kumbukumbu yako ya malipo, tuma, halafu weka kiasi na utume. Baada ya hapo utapata ujumbe wa kuthibitisha malipo yako. Sasa unaweza kuendelea kufurahia vipindi na burudani kutoka Azam TV. Pia unaweza kulipia kupitia Selcom, Button Pay, Max Malipo na mawakala wote wa Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote.